Na mtazamaji, kiongozi wa polisi hapa jijini Nairobi, Adamson Bungei, hatimaye amevunja kimya baada ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini Kenya, Maina Njenga, kukamatwa na watu ambao wasiojulikana asubuhi ya leo akiwa kwenye safari yake kule sehemu za Kiambu. Na hii sio mara ya kwanza Maina Njenga kukamatwa na watu wasiojulikana na hatimaye kuishia ndani ya mikono ya serikali. Kwa hivyo Bungei amesema ya kwamba uchunguzi umeanza ili kuhakikisha Maina Njenga ametafutwa ambako amepelekwa. Na hapo jana Maina Njenga alikuwa amehudhuria mkutano hapa jijini Nairobi ambao ulikuwa umefanywa na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na baada ya huu mkutano sasa ndio njama ya kumkamata Maina Njenga ilianza, na hatimaye asubuhi ya leo waliokuwa na hiyo nia ya kumkamata Maina Njenga wakafaulu na kumkamata akielekea manyumbani kwake. Na hadi sasa hivi polisi bado hawajatoa ripoti rasmi kama wamempata ama bado. Kwa hivyo mtazamaji, tuendelee kusubiri huku polisi wakiendelea na uchunguzi, na hatimaye tutakuwa tunajulishwa ni kwa nini ameweza kukamatwa na yuko wapi. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.